Piga magoti. Hivi wewe, wewe ulisha kuipata story yangu? Ha? Sa, mimi mwenzako, kabla ya kuja kuwa hapa, kuja kuwa mwalimu hapa kufundisha, nilisha kuwaga mwanajeshi. Simenelea, yani unaponiona mimi ndio niliokimbia vita kukuu ya dunia. Nimekimbia huko, ndio nimekuja hapa kufundisha. Wewe unahisi labda unaniweza kwenye riadha? Kwa nini muda huu unataka kuja darasani? Unataka kusoma kule? Kama ndio, mbona upo darasani? Nini? Yaani ukikaa darasani kichwa kinauma. Mida ya masomo. Na wazazi wako wanalijua. Na unakuja na kulipia ada na wewe unaendelea tu. Kichwa kinauma, wewe kazi yako saa 4 unakuwa kwenye miogo, mida ya kuingia darasani, wewe kazi yako ndio hiyo, si ndivyo? Hii akili umelisi kwa nini? Kwa baba ama kwa mama? Thank you.